Tutazidisha. Zidisha nambari kubwa. Tutazidisha nambari kubwa. Hapa kuna zidisha na acha tuanze na hiyo. Utaandika zidisha. Haya. Hii zidisha na hii itakuwa ni 9. Hii zidisha na hii utaandika hiyo 9 hapa. Hii zidisha na hii itakuwa ni 45. Utaandika hiyo 45 hapo. Hii peleka 4 juu. Unaanza na hii nambari kwanza kila wakati. Hii nambari hii hapa. Ah. Tumepeleka 4 juu. Hii zidisha na hii itakuwa ni, lakini hii tunaongeza 4 iwe 49. Itakuwa ni 4 peleka 4 juu. Hii zidisha na hii ongeza ile 4 tulipeleka mbele. Itakuwa ni uandike hiyo. Ah. Hii. Alafu sasa hapo tutazidisha na 4. Izidisha na hii 4. 4 zidisha na hii 20. Kwa hivyo izidisha na hii ni 4. Tunaandika hiyo 4 hapa. Izidisha na hii inakuwa ni 20. Tunaandika 0, tunapeleka 2 hapa mbele. Izidisha na hii inakuwa ni 20. Lakini ongeza ile 2 ambayo tumebeba mbele, itakuwa ni 22. Tutaandika 2, tupeleka 2 mbele. Haya. Izidisha na hii ni 24. Ongeza 2 itakuwa ni 26. Kwa hivyo utaandika 26 hapo. Tutaongeza hizi zote pamoja. Itakuwa ni 9. Itakuwa ni 9. 9. 0 beba 1. Iwe 2 beba 1. Iwe 3. Hiyo ndio jibu. Hapa kuna zidisha. Sasa kwa nambari kama hii, ile kitu inaweza fanyika ni tunaweza sema ni zidisha na kwanza, alafu tuongeze hii sufuri baada, tuongeze hii sufuri baadaye. 4 zidisha na 9 itakuwa ni 36. 6 3. 6 zidisha na 9 itakuwa ni 54. Ongeza 3 itakuwa ni 57. 7 peleka 5 mbele. 7 zidisha na 9 itakuwa ni, ongeza ile 5 tumepeleka mbele, itakuwa ni 68. Hapo unaandika 68. Sasa hapa utazidisha hii na hii iwe 4. Utaanzia kwa hii laini hii. Hii na hii 6, hii na hii 7. Ongeza zote pamoja 6. 1 beba 1. Ukiongeza hizi zote itakuwa ni 15 beba 1, 14. Utapata. Lakini kumbuka kuna hii sufuri ambayo tulitoa ili tu zidisha. Kwa hivyo utaongeza hiyo sufuri tena. Hii ndio jibu. Kuna zidisha na itakuwa ni zidisha na 75. Hii zidisha na hii 40 peleka 4 juu, itakuwa ni 40. Utaandika 40 hapa kando. Hii zidisha na hii 35, kuna 4, ongeza hiyo 4, itakuwa ni 39. 9 beba 3. Hii zidisha hii itakuwa ni 40, ongeza ile 3 itakuwa 43.
tatu, baba nne. Hii Zidisha na hii itakuwa 25, ongeza 4 itakuwa ni hii. Utaandika hiyo hapo mwisho. Alafu usonge kwa hii line ya pili. Umemaliza na line ya kwanza, unasonga sasa kwa hii. Ah, 7 Zidisha na 8 itakuwa ni 56. Unaandika kwa hii line. Utaandika 0 kwa hii line. Utapeleka hiyo 5 hapo. 7 Zidisha na 7, ongeza 5, itakuwa ni 4, beba 5. 7 Zidisha na hii itakuwa ni, ongeza hiyo 5 ulibeba, ulipeleka hapo mbele, itakuwa ni 61. 5 Zidisha 5 itakuwa ni 5 Zidisha 5, unaona hata mimi nimechanganyikiwa. Ni 5 Zidisha 7 itakuwa ni 35. Ongeza ile 6 ulipeleka mbele, itakuwa ni, kwa hivyo ni 0. Hapa itakuwa 5 baba 1, itakuwa ni 8, 0 baba 1. Hapa ni 4, hapa ni 4. Jibu ni tuseme kuna Zidisha na itakuwa ni 1 Zidisha na 3 itakuwa ni 3. Hii Zidisha na hii itakuwa ni 8, peleka 1 juu. Hii Zidisha na hii 3, tutaandika 3. Hii Zidisha na hii 18. Hii Zidisha hii ni 27, ongeza 1 itakuwa 28. Itakuwa 8, peleka 2 juu. Hii Zidisha hii, tunashughulika na hizi kwanza. Nane Zidisha na hii, ongeza 2 itakuwa, hapo ilikuwa, kwa hivyo itakuwa ni 9 Zidisha na 1, 9. 9 Zidisha na hii, 9 Zidisha na hii itakuwa ni 54. 4 peleka 5 mbele. 9 Zidisha na 9 itakuwa ni 81. Ongeza 5 itakuwa ni 86. 6 beba 8. Hii ongeza hii, hii Zidisha na hii, si ongeza, itakuwa ni 72. Ongeza 8 itakuwa ni 80. Utaongeza hizi zote pamoja ikuwa ni 3. 7 beba 1. Hii 3 beba 1, 3 beba 1, alafu 3, alafu 8. Sasa tufanye mifano zingine. Mfanya biashara uenda kilomita. Mfanya biashara. Business person. Mfanya biashara huenda kilomita. Huenda kilomita hii akitumia ndege kila mwezi. Ataenda kilomita ngapi baada? Huenda hizi kilomita kila mwezi. Kilomita. Ataenda kilomita ngapi baada ya mwaka moja? Mwaka moja iko na miezi 12. Kwa hivyo utaweka 12 hapo. Hii Zidisha hii itakuwa ni 14, 4 baba 1. Hii Zidisha hii 16, ongeza 1 itakuwa 17, 7 baba 1. Hii Zidisha hii itakuwa ni 8. 8 itakuwa ni 8, ongeza 1, 9. Hii Zidisha hii itakuwa ni 8 sasa.
Sasa hii, ukiona moja, unaweza rudia hizo nambari vivyo hivyo. Kwa sababu hii zidisha na hii, saba, saba. Hii zidisha hii, nane. Kwa hivyo itakuwa ni nne, nne, nane, saba. Hapa kwa ingine ilikuwa nane ya mwisho. Tukiongeza zote pamoja, nne, nne, beba moja. Itakuwa ni nane, beba moja. Itakuwa ni 13 beba moja, tano. Kwa hivyo atakuwa ameenda kilomita. Baada kwa ndege, akitumia ndege baada ya mwaka moja. Tunaambiwa, kila mwaka taifa hujenga kilomita. Taifa hujenga kilomita hizi za barabara. Ni kilomita ngapi zimejengwa baada ya miaka 34? Na zidisha. Hii zidisha na hii 8 pandisha 2. Hii zidisha na hii ni 20 ongeza 2 ni 2 pandisha 2. 20 ongeza 2 22. 2 pandisha 2 tena. Tumepandisha 2 mara kadhaa. Hii zidisha na hii 28 ongeza, lakini ni 28 tunaongeza 2 sasa. Hapa mtu anafaa ajichunge. Inakuwa ni 30. Izidisha na hii 21. Utaandika moja, beba 2. Hii zidisha na hii ongeza 2 ni 17. 7 beba moja. Peleka moja hapo. Hii ongeza, hii zidisha na hii itakuwa ni 15 ongeza moja itakuwa ni 16. 6 beba moja. Hii zidisha na hii ongeza moja itakuwa ni, aya, ukiongeza zote pamoja itakuwa ni 8, 3, 9, 6, 5, 2. Kwa hivyo ni kilomita ngapi zilijengwa baada ya miaka 34 kama taifa hujenga kilomita 7,557 ni kilomita 1,256,938. Asanteni, leseni imeisha hapo.